Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassani anaendelea na ziara katika mkoa wa Songwe, akitembelea, kukagua na kufungua miradi ya maendeleo. Akiwa katika wilaya ya Momba, amefungua mradi wa maboresho ya kituo cha afya cha mji wa Tunduma, ambapo amesema Tanzania viwanda inahitaji watu wenye afya bora. Serikali inafanya kazi hii kwa sababu tunasema tunaelekea kwenye uchumi wa viwanda. Na hatuwezi kwenda huko kama wananchi wana afya isiyoridhisha. Lazima wananchi wawe na afya ili tuweze kwenda huko. Lazima wananchi wawe na afya ili walime, viwanda vipate mazao ya kutengeneza juisi na mambo mengine. Lazima wananchi wawe na afya ndio tupate walimu bora wa kusomesha watoto wetu, lakini na watoto wetu waweze kusoma vizuri. Kwa tunatumia fedha zote hizi ili kukuza huduma za afya. Pia Samia Suluhu amesisitiza umuhimu wa chanjo kwa watoto. Lakini swala la pili ni chanjo. Nimeona wodi nzuri sana ya watoto imejengwa. Lakini lengo si kulaza watoto wengi. Lengo ni kunusuru maradhi ya watoto. Na katika kunusuru maradhi ya watoto kuna swala la chanjo. Niwaombe sana wazazi kupeleka watoto kwenye chanjo. Baadhi ya wananchi wa mji wa Tunduma wamesema kuwa maboresho ya kituo hicho cha afya yatasaidia ufanisi wa huduma, kwa kuwa uboreshaji wa mradi huo uliohusisha ujenzi wa majengo. Ufanisi wa huduma ya afya utaongezeka kwa sababu kwanza hapa palikuwa na mrundikano mkubwa sana wa wagonjwa. Alafu majengo yalikuwa pia ni machache na wahudumu walikuwa wachache, lakini kwa sasa wahudumu wameongezeka, majengo yameongezeka, hata wagonjwa watapata huduma kwa wakati, huduma nzuri. Na sisi tunajisikia kama huduma yetu itaendelea vizuri, wananchi wetu watapata huduma vizuri pamoja na mimi na familia yangu. Najisikia vizuri sana na tumefurahi na tunaona wamejenga vizuri kabisa majengo haya. Na sisi tumefurahi, tumekuja kumpokea. Karibu sana hapa mjini kwetu Tunduma, na Mungu akubariki na utukumbuke. Mradi wa uboreshaji wa kituo cha afya cha mji wa Tunduma mkoani Songwe pamoja na majengo mengine ulihusisha ujenzi wa wadi ya watoto na wanawake, wadi ya uzazi, jengo la upasuaji na maabara, ambavyo vimegharimu zaidi ya shilingi milioni 500. Makamu wa Rais anaendelea na ziara katika mkoa wa Songwe, ambapo anatarajia kutembelea wilaya ya Ileje, ambako atakagua miradi ya uhifadhi wa mazingira. Kutoka mkoani Songwe, Festus Kagonamo, TBC.